Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Tena One More News, kama bado huja subscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo na tutaendelea kukupa habari kemkemu ambazo zinahusu michezo. Na hii leo kuna tukio kubwa ambalo limeweza kutokea, na kubwa zaidi ambalo tunakuhabarisha kwa sasa ni kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo tutaweza kukupa taarifa hii kwa umakini wa hali ya juu, na ni jambo ambalo umekuwa ukilisubiri kwa hamu kutaka kutambua matokeo ya leo. Na kikubwa zaidi cha kuzingatia ni kuendelea kutufuatilia One More News, na tutaendelea kukupa taarifa zote njema kabisa ambazo zinahusu michezo. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaweza kukuhabarisha muda huu hapa ni tukio kubwa ambalo limeweza kutokea hii leo katika matukio makubwa ambayo yameweza kufahamika, na tunaona kwa watu wengi wameweza kuzingatia ukubwa wa tukio hili, basi na sisi tumekuwa wa kwanza kukuletea taarifa hii hapa njema kabisa katika channel yako pendwa kabisa ya One More News, na tutaendelea kuhabarisha na kuweza kupata information zote ambazo